Kwamba ni kwa neema yake Mungu ametupatia. Haleluya. Last Sunday tulikuwa na neno la Mungu ambalo lilikuwa powerful, ambao ilikuwa inanena kuhusu the predestination. Haleluya. Bwana Yesu atufue. Na tukasoma mambo ya redemption. Haleluya. So ilikuwa ni powerful sana, na wale ambao hawakusikiliza hiyo, ningetaka kwamba uwe unafuatilia na unauliza, manake kuna hiyo recording. Bwana Yesu asifiwe. Amen. You will not miss anything. Haleluya. Hata ukikuwa hujakuja, lazima utashika. Bwana Yesu asifiwe. So kuna hiyo recording ambao Mungu atatuongoza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So tulikuwa tunasema mambo ya predestination. Tukasema kwamba God is infinite. Mungu huwa ni infinite, na Mungu kuwa ni Mungu ambaye anajua kutoka mwanzo hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hata vile uliamka asubuhi, Mungu alikuwa anajua. Hiyo yote ilikuwa imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukapata kujua kwamba Mungu aliwachagua watu wake kutoka mwanzo. Na ndio Bwana Yesu alikuja ili akaweza kuokoa wale ambao walikuwa wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikuwa wamepotea aje? Walikuwa wametoka katika ufalme wa mbinguni. Walikuwa wake kutoka mwanzo. Praise the Lord Jesus. Na ndio Yesu alitumwa ili akaweza kufanya nini? Kuokoa wale waliopotea. Praise the Lord Jesus. Amen. Yesu hakukujia dunia. Yesu alikujia kondoo waliopotea. Praise the Lord Jesus. Amen. Tukaona kwamba kuna vessels mbili ambao Mungu ameumba. Kuna vessel of honor and there is a vessel of destruction. Watu ambao wameumbwa kwa sababu ya kitu tunaita uharibifu, kama vile Farao aliumbwa kwa sababu ya uharibifu, na kuna watu wengine ambao wameumbwa kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Praise the Lord Jesus. Amen. There is sheep and there is goat. Hallelujah. So tukaona kwamba Mungu alikuwa na reason why alituma Bwana Yesu Kristo. Tukaona kwamba hata Adam na Eve vile walifanya dhambi wakaanguka, hiyo ilikuwa mpango wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu atume savior. Haleluya. Ndio Mungu, unajua Mungu ndiye alijituma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata kutuma mwanadamu, Mungu ndiye alijituma. Na hiyo damu ilikuwa ni damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu mwenyewe akajituma na akaja akiwa kama Yesu. Haleluya. Ili akaweza kutuokoa. So Mungu huwa ako na A hadi Z. Praise the Lord Jesus. Vile uliokoka, Mungu ako na A hadi Z. Praise the Lord Jesus. Tukaona kwamba hiyo ni story ambayo Mungu anaendelea, ambayo inaitwa the story of the creation. Bwana Yesu asifiwe. About the plan of God. Na ndio tukaona kwamba Mungu anasemaga kwamba that what it happens for the will, for good, for those who are God according to the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Some of the things must happen in your life to fulfill what was spoken. Bwana Yesu asifiwe. It must happen so that the word of God may become completed. Hallelujah. Amen. So hapo ndipo tukaatia, tukakuja kuona kwamba kuna watu ambao Mungu amechagua nyakati za mwisho, na kuna watu wengine ambao bado wamechaguliwa kwa sababu ya wakati mbaya. Praise the Lord Jesus. Na hiyo ndio tuliita the predestination, ambao ni ya Mungu ambaye anajua from A to B. Bwana Yesu asifiwe. Anajua vile tutamalizia, na anajua maisha yetu vile ambavyo iko. Haleluya. Ni Mungu ambaye anajua hata before tuombe, Mungu huyo anajua. Praise the Lord Jesus. Amen. He know even before we speak. Even before we pray, he know. Bwana Yesu asifiwe. So tulikuwa tunadili na watu ambao ambao walikuwa sasa ni pande za ya elected, the elected people of God. Tulikuwa tunadili na watu ambao ni the sheep of God. Sasa leo tunakuja kuona watu wengine ambao ni sasa wale watu ambao waliupo kwa sababu ya wakati mbaya. Praise the Lord Jesus. Manake ilikuwa ni kama movie ambao huwa inaeditiwa. Sasa katika movie ieditiwe, ni lazima kuwe na script zingine ambazo unaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Si umesema wewe unaandika hizo vitu. Una mode hizo vitu. Wakati kuna sauti zingine unaona sio mzuri, hiyo unakata. Haleluya. Hivyo ndivyo hivyo iko. Wakati ambapo Mungu unasikia anauba na anafanya hivyo mambo, kuna kitu ambao anaonaga hiyo anakata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So hiyo ilikuwa pati yote ambayo ya Mungu, vile huwa anaongoza na vile ambavyo anafanyana kazi yake. Haleluya. Praise the Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tukasema usitete kwa sababu ya part 1. Ngojea part B. Bwana Yesu asifiwe. Kuna A na kuna B. B ndio tutaona vile kutamalizia mambo. Praise the Lord Jesus. Amen. Haleluya. So leo tunakuja kuongelea mambo ya those vessels of destruction on the reprobate mind.
watu ambao wanaitwa the reaper of the mind. Bwana Yesu asifiwe. We have seen them, we have met them. Wakati tutakuja kuingia hii neno, utakuja kuona kwamba umekutana na watu kama hao. Praise the Lord, guys. Kwa sababu ya matunda yao utawajua vile watu hao. Haleluya. Watu wako ambao waliupo kwa sababu ya ile siku mbaya. Praise the Lord, guys. Na kuna watu wengine ambao waliupo kwa sababu ya siku nzuri. Na wanaposikia sauti ya kutubu, wanatubu bila kuuliza maswali, wananyenyekea na wanafuata Mungu. Praise the Lord, guys. Haleluya. So tunataka kuingia tujue about those two vessels. Na tunaingia katika kitabu cha 2 Timothy 2:19. 2 Timothy 2:19. May the Lord bless his word. Amen. 2 Timothy 2:19. Na nitasoma. Nitaisoma. Kama hujapata nitasoma. Biblia ni moja. Nikisoma tunaelewa. Hallelujah. 2:19. Bora tu ni unote. Haya, 19 inasema hivi. Nevertheless, God's solid foundation stand firm, sealed with this inscription: the Lord knows those who are his. Hallelujah. Amen. And everyone who confess the name of the Lord must turn away from wickedness. Hallelujah. Amen. He, huyu ni Paulo anasema, nevertheless, God's solid foundation stand firm, sealed with this inscription. Hallelujah. Which inscription? That the Lord knows those who are his. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nikikuja hapa hii kanisa, nikuje hapa, nikiwa hapa ninajua kodo. Bwana Yesu asifiwe. Najua wale wageni na najua wale wasio wageni. Praise the Lord Jesus Christ. Sasa Mungu anasema the Lord knows those who are his. Mungu anajua wale walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba wacha wale ambao walio wake wajitenganishe na mimi na dhambi. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hiyo ni kwa moja ya kujua wale walio wa Mungu wanajitenganisha na nini? Na dhambi. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. That this is the solid foundation ambao Mungu ameweka. Watu wa Mungu, Mungu anajua wale walio wake. Ndio maana unaona hata wakati tunaenda kuhubiri tunajua Mungu anajua walio wake. Na walio wake wacha wajitenganisha na dhambi. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Na walio wake wakifikia hivyo wanajitenganisha na dhambi na hata dunia. Hallelujah. Amen. Na ukiendelea anatuambia sasa tuendelee usikie. Everyone who confess the name of the Lord must turn away from wickedness. Bwana Yesu asifiwe. Naye yeyote ambaye huwa anakiri neno la Bwana naye ajitenganisha na nini? Dhambi. Praise the Lord Jesus Christ. Who are those vessels that God is speaking? Mungu ananenea vessels ambazo ni zetu, vessels of honor, ambao ni the elected. Bwana Yesu asifiwe. The bride of Christ. That those who confess the name of the Lord Jesus Christ, let them separate from evil. Bwana Yesu asifiwe. Wanajitenganisha na dhambi. Brother. Hallelujah. Ukisikia mtu akisema kwamba Yesu ni Bwana na jitenganishi na dhambi, jua huyo hana laini mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hajakaa katika ile neno la Mungu. Manake Biblia inasema wale ambao wanaakili neno la Bwana na wajitenganishe na dhambi. Hallelujah. Amen. That is how we know the vessels of destruction and vessels of honor. They worship God, they fear God. They walk well with God, they fear sin. They separate from the world because they know God. And God says that God knows them. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vessels hizi mbili ambazo nataka uangalie. Na wakati unajiangalia utajiangalia utajiuliza mimi niko mapo pande gani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, inaendelea na kutuambia hivi. In a large house there are articles not only of gold and silver but of wood and the clay. Some are of noble purpose and some are of ignoble. If a man cleanses himself from the latter, he will be an instrument for noble purpose, made holy, useful for the master and prepared to do any good work. Bwana Yesu asifiwe. Aki katika nyumba kubwa ambayo ni nyumba ya mfinyanzi ama yule ambayo huwa anachonga. Bwana Yesu asifiwe. Anachonga hata nyungu, anafinya hizo nyungu na ziumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kuna vitu mbili, kuna articles. There are articles not only of gold and silver. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema kwamba ati but also of wood and clay. Some are of noble purpose and some are of ignoble. Hivyo ni kusema aje? Zingine ni za dhamana, Bwana Yesu asifiwe. Na zingine sio za dhamana, Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue Mungu hasemi kuhusu pot ama hivi vitu
ananena kuhusu the vessels, watu wanadamu. Praise the Lord Jesus Christ. Kwamba kuna wanadamu wa dhamana na kuna wengine ambao si wa dhamana. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Na ndio unasikia kwamba ndio anasema 21, if a man cleanses himself from the latter, he will be an instrument for noble purpose, made holy, useful to the master, and prepared to do any good work. Hallelujah. Lakini anasema na kama mtu atajitenganisha na dhambi, Mungu atakutumia kama hicho chombo cha dhamana. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Sasa umeona kuna vezo gapi? Mbili. Vezo ya kwanza ni vezo ambao ni ya dhamana, ingine sio dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo iko. Hata wakati unasikia makanisa ni mingi sana, there are two churches in this hour. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Moja ni ya dhamana na ingine sio dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biarusi ni wengi sana. Lakini biarusi ni hawa? Wawili. Kuna biarusi wa dunia na kuna biarusi ambaye ni wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wa dunia anakuwa kama dunia. Kumwangalia tu unaona ana represent dunia. Bwana Yesu asifiwe. Appearance yake ana represent dunia. Vile anatenda, vile anatembea, yeye anakaa kama dunia tu. Praise the Lord Jesus Christ. Na kuna biarusi mmoja ambaye anavaa kama ni kuvaa, anavaa kwa sababu ya Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Bi harusi wake ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ah, Bwana harusi yake ni Yesu. Haleluya. So, there is two vessels. There is two churches. Lakini Mungu anasema na wakijitenganisha na hayo mambo maovu, Mungu atawatakasa ama tuweke ndugu hapa ta. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Mungu atakufanya kitu cha dhamana, kitu cha kumtumikia Mungu na kitu mzuri ambao inaheshimiwa hata na watu. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Anasema made holy, useful to the master, and prepare to do any good work. Hallelujah. Prepare to do any good work. So unaona kwamba there is two vessels. Nyoko na igere. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ya dhahabu na kuna ingine ya matope. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine ambazo huwa zinashikwa hivi, zinakuja kujwa. Hii kikuja kujwa inatolewa, inatoka kitu mzuri. Kitu mzuri inatoka. Bwana Yesu asifiwe. That is how it is. Mungu aliumba vitu hizo mbili ili ajitukuze mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unasikia Mungu akisema kwamba Mungu huwaga hana hasara watu wasipookoka, manake kuna watu wataokoka. Haleluya. Mungu huwaga hana hasara wakati watu wanapokasa kutii neno la Mungu, manake kuna wale wa kutii. Haleluya. So Mungu anabaki kuwa Mungu na neno lake linatimia. Praise the Lord Jesus Christ. Mungu haendagi ovyo. Wakati watu wasipomtumikia Mungu, kuna watu wanamtumikia Bwana. Hallelujah. There are vessels that are there that they be that a vessel that can glorify God there. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mungu haendani hasara kutumia. Mama yangu alikuwa anapika ugali. Kuna wakati alikuwa anapika, akipika hiyo ugali inabakia. Inabakia. Wakati inabakia, unaona kama mtapata hasara mtupe hiyo ugali. Na kuambia hiyo ugali inakubwa kubwa, inawekwa kwa maji, anaweka unga, anapika ugali kufunia hiyo. Haleluya. Praise the Lord Jesus. Hivyo ndipo Mungu huwa anafanya. Anaenda kukubwa kubwa. Ukijiona kama utapatia Mungu hasara, anakukubwa kubwa hivi. Anakugonga gonga hapo, anatoa mtu mwingine. Praise the Lord Jesus. Haleluya. Manake huyo amekataa. Hivyo ndipo Mungu ananena. He is the potter. Ako na authority ya kufanya kile ambacho anafanya na vile ambao anataka. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. The potter anakuwa na authority. Na hakuna mtu anaweza kutoka hapa ati uende kwa mtu ambaye ni wa potter, mtu ambaye anaumba zile nyungu, umwambie wewe, kwa nini wewe umeweka masikio hivyo? Kwa nini umeweka hiyo masikio ya hiyo nyungu hivyo? Hallelujah. Atakuangalia hiyo wewe. Jua zako. Haleluya. Na hivyo ndivyo tunaambiwa hata sisi, ukienda kuona mtu uone mtu mwingine hana mguu, usiulize kwa nini huyu hana mguu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua ni yeye alimuumba namna hiyo. Praise the Lord Jesus Christ. Hiyo neno lake litakuja kutimia wakati wa mwisho. Haleluya. Au ajitukuze namna hiyo. Au wakati unamwangalia unaona kwamba watu wote kumbe walipitia katika mkono wa Mungu. Praise the Lord Jesus Christ. Haleluya. So tunaona kwamba sasa kuna two vessels. A vessel of honor and a vessel of what? Of? Destruction. Ama ya dishonest. Na Biblia inasema kwamba
Na mtu akijitenganisha na dhambi, hata unajua uzuri wa Mungu ni kwamba, unasikia uzuri wa Mungu ni kwamba hata kama uwe hiyo kifeso yako imeharibika, sisi kwetu imeharibika. Tujitenganishe na dhambi. Mungu anasema anatumia tuwe kama dhahabu. Praise God. Amen. Hallelujah. Bado wako na chance, lakini ni kama watatubu na wageuke, watajitenganisha na dhambi. Praise God. Amen. Hebu tusome Isaiah 49. Isaiah 49. Manake kuna mambo huwaga inaonekana kama sio mzuri, lakini hiyo mambo yote Mungu huwaga anaitenda. Mungu huwaga anasema I created darkness and I also created the light. Hallelujah. Isaiah 49:6. Isaiah 49:6 inasema hivi. Sikia. Isaiah 49:6. He said, it is too small a thing for you to be my servant, to restore the tribe of Jacob and to bring back those of Israel I have kept. I will also make you a light for the Gentiles, that you may bring my salvation to the end. Hallelujah. Amen. Kuna neno ambalo nilikuwa naitafuta. Hallelujah. Amen. So Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni 5. I know the Lord says he will form me in the womb to be his servant, to bring Jacob to himself and gather Israel to himself. For I am honored in the eyes of the Lord. Hallelujah. Amen. Hapa ni wakati ambao Mungu alikuwa ananenea mtu ambaye alikuwa anaitwa Isaiah. Bwana Isaiah. Bwana asifiwe. That the Lord formed him in his in his mother, in her mother's womb, to be his servant. Bwana asifiwe. Before azaliwe, Mungu alikuwa amemform. Bwana asifiwe. Hallelujah. So do we understand? Bwana asifiwe. Amen. The plan ya Mungu huwaga haiko kama vile tunaona. Bwana asifiwe. Amen. Unajua watu huwaga wanaona kwamba asikwamba ni lazima mwanaume aye na mwanamke ili kupatikana na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima. Praise God, Jesus Christ. Sio lazima. Hallelujah. Mungu anasema huwaga alikuwa amefumba hiyo kitu mbeleni. Praise God, Jesus Christ. Alikuwa amedestiny maisha yako mbeleni, hata before ukuje kwa hiyo tubu, Mungu alikuwa tayari amekuumba. Praise God, Jesus Christ. Hallelujah. Na ni hivyo uliona hata Yesu mwenyewe alikuja namna hiyo, lakini hakuna mtu ambaye alionana na Mary. Praise God, Jesus Christ. Kwa sababu Mungu alikuumba before hata ukuje kuingia katika hiyo tumbo. Praise God, Jesus Christ. Hallelujah. So unaona hapa kwamba huyu ni mfinyanzi ambaye anajua kazi ambayo anaifanya. Praise God, Jesus. Amen. Na wakati anafanya hivyo, anafanya ili akaweza kujitukuza. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lakini si ili uweze kuona kwamba atiridi. Hapana, Mungu ndio Mungu amepanga. Lakini amepanga kulingana na vile mapenzi yake ilikuwa pale pale from the beginning. Hallelujah. Amen. God knows. He knows the reason. He knows everything. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anakuambia kwamba alituumba akijua mapenzi yake na vile ambavyo tutaishi, hata kwa kuishi anajua. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wakati mwingine nikiangalia maisha yangu, ninaiangalia vile ninaiangalia, ninaona there is a reason for everything. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukutoa huko kishaki huko kwenyu, akulete tu uone vile umepitia mateso, unarudi tena unakuja hivi, but God was planning for your life. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima angekutuma huko ili ukaanze A, B, C, D, ukakanyange zile, ukinyage gine, ukakanyange zile step ambazo ni zako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ile mambo huwaga inafanyika katika maisha yetu, huwaga inafanyika ili ukakanyange hizo step ili uje katika wewe ni nani. Praise God, Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Mungu huwaga ako na reason ya kila kitu ambayo inafanyika. Maanake tumeona kwamba he is a God who know from the start to the end. Praise God, Jesus Christ. Amen. Na akajua vile vyote vile hiyo case itamalizia. Hallelujah. Amen. Haya, hebu tuendelee na kusoma. Tuendelee kusoma Isaiah 45. Tusome Isaiah 45. Nilikuwa nasoma Isaiah 45. Nilikuwa nataka Isaiah 45.
aya 9 inasema hivi, woe to him who quarrels with his maker, to him who is pot is but a potsherd among the potsherds on the ground. Bwana Yesu asifiwe. Inasema woe to him who quarrels with his maker. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kusema namna gani? Eh? Ole wako kwa wale ambao wanafanya nini? Kushindana na Mungu. Muumba. Bwana Yesu asifiwe. Ya Kikuyu linajua inasema kaikwe na haroi. Eh? Yeah? Ndio. Kaikwe na haroi. Ijiwe mshida na ganamu mubi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo watu wanafanya saa hii, wameshindana na Mungu na wanacheza na Mungu. Maana yake nasema kuna vita kwa wale ambao wanashindana na Mungu. Haleluya. Praise the Lord Jesus. Wakati unaona watu wakishika waking'oa nywele, hii nywele ambayo Mungu amekuba nayo, unang'oa hii nywele, unaleta nywele nyingine ya green, ya blue. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kai kwina haroi. Injili moro wa ganamu mubi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao unapigana na kazi ya Mungu ambao amekuumba, unang'oa macho, unaweka macho mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu sasa wanawekwa macho ya green. Ati nikitaka hii macho, unaona hii macho niko nayo. Kama nataka iwe ya brown, nitaenda na niweko macho hiyo. Kuna vitu kanawekwa na unaona macho imetan, imekaa brown. Praise God Jesus. Lakini tukirudi kwa neno inasema, sisi tunakaa kitu ambacho kimerubwa na Mungu. Sasa kuna vita kwa wale ambao wanajitenganisha, wale ambao wanapigana na kazi ya Mungu. Haleluya. Praise God Jesus. Amen. Hebu tushikane hapa. Manake ndio maana hiyo mambo ukiona tukiacha, hatuachi kwa sababu asinidini mdini. Ni kwa sababu neno limesema na sisi tumejua kwamba sisi ni nyungu, tumeibwa na Mungu. Kama uko black na kundi, hiyo ni laki yako. Bwana Yesu asifiwe. Usijibadilishe, usitoe hiyo laki. Hivyo ndivyo Mungu amekuumba, manake he is the potter. Nimekuambia ukienda kukuta mtu ambaye anauba mahali pale kwa nyungu, hauwezi mtoa makosa. Atakuangalia hivyo kwa wewe, hii unaniuliza. Kwa nini umebadilisha hii kwanza? Kwa nini umebadilisha hii? Sisi mimi nimeitengeneza hivyo. Hivyo ndivyo nimeitengeneza, maana mimi ni muumba. Haleluya. Amen. Hiyo nasema kuna vita kwa wale wanajitenganisha, kwa wale wanajibadilisha. Haleluya. Marangi, mambo ya makeup wanajibadilisha. There is a war with them with God. Praise the Lord Jesus. Haleluya. Hakuna kitu kama hicho bigoni. Anasema, "Woe to him who quarrels with his maker, to him who is but a potsherd among the potsherds on the ground. Does the clay say to the potter, what are you making?" Bwana Yesu asifiwe. Fikia. Ape kainyo, kae inaitwa nini? Munyo. Haleluya. Munyo no ulie mumobini kijeki uraji wapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ape kae ni kama mchanga, hiyo udongo, si udongo. Hiyo udongo ambao wanatumia kutengeneza hiyo nyungu, hiyo udongo inene iseme ni nini unanifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Na hiyo udongo ikiongea, hii ndio utasema ni pepo. Praise God Jesus. Hivyo ndivyo Mungu anaona watu wanakuwakikaa ni kama pepo. Manake they are arguing with his maker, they with their maker. Bwana Yesu asifiwe. Na anakwambia kwamba ase, Do you question me or give me order about the work of my hand? Sikia. Atikwani nani huyo ambaye anaweza ni question about the hard work of my hand? Bwana Yesu asifiwe. Or you are giving me order. Haleluya. Asinigeupo namna hii. Hata hii masikio nigetopoa. Mungu amegeniupa nikiwa nimetopolea masikio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. There is no such thing. Na Mungu anasema, Mungu anafikiaga vibaya sana wakati anaona kwamba tunajibadilisha. Tunakataa kwenda katika vile Mungu ametuita. Praise the Lord Jesus Christ. You cannot complain. Praise the Lord Jesus. Na ndio maana tukija kuwa Mungu, tukijua Mungu my brother, tukishika katika utakatifu na uhaki, mambo yoyote itakufanyia my brother. Watu waseme nini, wewe hautaraumu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You will not question God. Utajua ukisema kwamba Mungu, ninajua hii mambo inafanyika kwa utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Najua niko katika mikononi mwako na nikuniumba, unaniumba. Kwa hivyo kama kuna mambo itakuja kuniduganduga, wacha ije. Praise God Jesus Christ. Umewahi kuona vile ule hao wafinyanzi vile wao wanafinyafinya hizo nyungu na wanaziumba? Waka anaishika hivyo, anaifanya hivyo na mikono, alafu akikaa, unaona amechukua
kitu kama shindano ya kutukaduka hiyo nyungu, si ndio? Anaidungadunga, lakini anadungadunga ni nini anafanya? Anaibebesha. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hiyo nyungu unaona kama inakuwa ikifikia vizuri. Haleluya. Haleluya. Lakini haiwezi yongea. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Kumao nyungu yetu hawa mwakide. Bwana Yesu asifiwe. Inawekwa kwa moto ambao ni kubwa sana ili kaweza sasa kushika vizuri. Hiyo nyungu inaweza kunena? Haiwezi kunena. Praise the Lord Jesus Christ. When you are in the hand of God, do not complain. Praise the Lord Jesus Christ. When you are in the hand of God, when God is modeling you, don't ever complain, my dear brother and sister. Hallelujah. Because God is modeling you. Chochote ambacho atakufanyia, kama ataangalia hiyo nyungu naone mdomo yake imekuwa kubwa, anaing'oa hiyo mdomo, anatoa hapo, anakata hiyo matope, don't complain. Praise the Lord Jesus Christ. It is God that who is making it. And that is why he says, never argue. Woe to those who argue or quarrels with their maker. Can the pot or can the clay say, what are you making me? Hallelujah. They cannot speak. But you see that the church has become now somewhere that they are quarreling with God. One is a situation. Hallelujah. Amen. Mtu anakuwa na Mungu na anakuwa kabisa anakuwa kona kwa vita na Mungu sana. One is a situation. Maana watu wamekosa kuitikia vile Mungu aliwafanya, na wengine wanataka kufanana na wengine. But you cannot be like others. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko kwa watu wakuwa wanafanya hizo nyungu, hapo kwa vitu zinakaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwa vingine ni kubwa, vingine ni ndogo, vingine za dhahabu, hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. They are not all alike. They are have difference to show that he is the maker. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So unaona kwamba Mungu ametuumba kama hizo nyungu na tuko na kila nguzo, ndio maana ametuumba namna hiyo. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue kwamba Mungu ni yeye aliumba kila kitu, my brother na Hashon. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Aliumba giza na kaumba mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wazungu sio nugu, sisi sio nugu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Hiyo ni mapepo zao. Amen. We are not a monkey. Mungu aliumba man kina aliumba human. Kwa nini tusifue? Na kuna difference yao. Kwa nini tusifue? Na kuna wajuku na wao hawakutoka hapo kwa ndugu zingine baada wa bonde ndahoi. Ah. Mungu aliumba watu kila watu vile wanakaa. Praise the Lord Jesus Christ. He created everything. Lakini sasa hapo wanakuja wanaanza kutumiki. Tunaanza kuamini mambo ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiamini hivyo, unaona hata wewe tukiingia 2070 unafaa kuwa natamkia. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama hiyo ndio wanafanya, si ndio? So unaona they are not right, they are not correct. They are confused and they are teaching another doctrine which is of the enemy. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So Mungu anakuwa ameumba kila kitu, ameiumba kwa wakati wake ambao unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sikia 7 ndio anasema, I form the light and I create darkness. Yeah? I form the light and I create darkness. I bring prosperity and I create disaster. Amen. I, the Lord, do all those things. What is that? Amen. Hallelujah. Amen. Disaster ni nani ana create? Ni Mungu. Na mambo mengine unaona hii ni shetani. Hii ni shetani. Lakini Mungu anasema even disaster ni yeye huwa ana create. Praise God Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Hiyo unasikia akisema I create the light and I also create the darkness. So you cannot argue useme kwamba hivi ndivyo iko hivi. Mungu anaubaga darkness na anauba the light. That is our God. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. He is the creator of everything. Hallelujah. Amen. So do not wonder wakati ambao tunaingia kujua kwamba kuna watu wengine ambao wamedestinio they are destined for destruction. God created the light and created what? Darkness. Praise the Lord Jesus Christ. Ukijua hivyo, unajua kwamba I bring prosperity and I create disaster. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. I the Lord have created all those things. Hebu tusome Proverbs 16:4. Proverbs 16:4. Sasa ukaweza kuelewa. Manake hapa kuna mambo. Proverbs 16. Aha, inasema hivi. The Lord works out everything for his own end. Even the wicked for a day of disaster. Praise the Lord Jesus Christ. Amen.
that the rod works out everything for its own end. Hallelujah. And even the weekend for the day of the disaster. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeona Mungu vile alikuwa anasema kwamba anaubaga disaster. Na akiuba disaster, lazima aube watu ambao watakuwa wakifanya nini? Wakipitia katika hiyo disaster. Because for the, that I create for the weekend for the day of the disaster. Bwana Yesu asifiwe. 16:4. Hallelujah. Afikwamba Mungu huanga anauba watu wabaya kwa sababu ya nini? Disaster. Praise God. Amen. But woe to them that are made for the destruction. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona Judas alikuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa the among 12 disciples. Hallelujah. Amen. Alikuwa amejazwa hata wakati alienda nje aliperform miracle mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na akakuja akijigamba atikwamba hata mapepo inatii jina lako. Praise God. Amen. Lakini Yesu alimwambia na malaika, furahieni si kwa sababu mapepo inawatii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Hold on that me. Mungu alijua kwamba Judas sio kwa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama amejazwa na hivyo ndivyo iko. Nyakati hizi za leo, unajua Mungu anasema kwamba God give, kama ni mvua huaga anapatia na watu wote. Si ndio? The Bible says that God that when the rain comes, the rain rains to the evil and to the wicked. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata Mungu huaga ana differentiate. Anapatia na watu wote. Na hiyo rain ni rain upon the anointing. Hiyo anointing ikishuka hapa nikwambie hata mtu hata mwizi atakuwa na hiyo anointing. Lakini ni mwi na ni Judas. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Judas kwa sababu alikuwa among alipata hiyo anointing. Lakini yeye ujue kwamba jina yake haijaandikwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? God create everything. He create the wicked for the day of destruction. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuwa akipanga. Nilikwambia ni movie Mungu huwa anaedit kutoka the first to the end. Anajua huyu Judas atakuja kumalizia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaona na hiyo vilivyo Biblia inatuambia the Lord works out everything for the own, the Lord works out everything for his own end. Bwana Yesu asifiwe. Anafanyaga mambo yote kwa sababu ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mwisho. Haleluya. Amen. So wakati Judas alikuja kulijulikana amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu wakati alikuwa anahubiri alijua Judas ni nani. Na hata wakati ambao alikuwa anakata mkate alikuwa anasema hapa kuna mmoja ambaye atanifanya nini? Atanikana. Si ndio? Yesu alikuwa anajua kwamba huku kuna watu ambao watakana. Praise God Jesus Christ. Amen. The wicked they are there, they will deny the word. Praise God Jesus Christ. Amen. Hivyo ndivyo kiungo huko hata kanisani unaona kwamba tumesimama hapa we obey the word of God. But in us there are some people who will deny the word. Bwana Yesu asifiwe. But woe to them who those who deny the word. Because they deny Jesus Christ. They deny the truth. Hallelujah. Amen. So Yesu alijua na kwamba furahieni kwa sababu majina yenu imeandikwa ufalme wa mbinguni. Sio kwa sababu ya kutoa mapepo ama nini. Hallelujah. Na ndio unaona watu wengi wanaenda kwa sababu watu wanatolewa mapepo, wanajaa huko. Lakini majina yao haijaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawajulikani mbinguni. Praise God Jesus Christ. Na ndio wataambiwa endeni siwajui mimi. Lakini watauliza, hey Yesu, hizi miracles tuko tunafanya na jina lako, na jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Mlikuwa mnatumia, tulikuwa tunatumia nguvu za nani? Tulikuwa tunatumia nguvu zangu tu mlikuwa mnatumia. Lakini atawaambia, kwani hamjui mimi huaga ninapea wabaya na wazuri na wapea wote. Mvua ikinyesha inanyesha kwa wabaya na wote. Kwa hivyo anointing ilinyesha hata nyinyi mko na hiyo anointing, but you are false. Praise God Jesus Christ. And that is where we have that teaching of the false anointed one in the last days. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najua umeisoma hiyo inaitwa the false anointed one in the last days. They are falsely anointed. They have the anointing, but they are false anointed. Na Yesu akasema, beware of the false prophet, beware of the false messiahs. Hallelujah. Amen. Messiah means the anointed one. Bwana Yesu asifiwe. The word messiah means the anointed one. So God is saying, be aware or the false anointed one. Bwana Yesu asifiwe. Because kuna watu wamekuja na wamekuja wakiwa na upako. But they are false anointed. They are there to deceive you, but they are like Judas.
Judas ilikuwa the fourth anointed one. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na hiyo kipawa ya kutoa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuwa katika mpango wa Yesu, mpango wa neno. Haleluya. So unaona kwa Mungu anasema kwamba God created everything for his own end. Praise the Lord Jesus Christ. Hapo ndipo unaona kwamba hata wakati unaonaga katika video. Haleluya. Katika video hapo uoga zinaatiwa ambazo tulikuwa tunaona sana tukiwa huko kwa dunia, sasa hatuonagi. Haleluya. Hizo video ulikuwa unaona kuna starring, si ndio? Kuna starring, na hapo kuna starring, kuna a master, na starring tulikuwa tunajua starring hakufi. Bwana Yesu asifiwe. Hata akiumia namna gani, ulikuwa na hope. Huyu hakufi. Huyu ndio starring. Hata hivyo umeona amefanywa. Hata hii vita amepigwa hata kufa. Haleluya. You have that hope. Praise the Lord Jesus Christ. Starring wako watu wako ni kama the elected one. Praise the Lord Jesus Christ. No matter how they pass through, they cannot be overcome. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni watu wa kumalizia ile video. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu ambao watamalizia hiyo video. Ni watu watamalizia at the end. So they cannot die. They may be persecuted. They may be hated. They may pass through fire. But at the end, the starring will remain. Bwana Yesu asifiwe. They will remain because they are erected. Hallelujah. Lakini ukiangalia hapo kwa starring, sijui kama unaona kuna watu wengine wanakuaga hapo. Hallelujah. Si unaona kuna watu wengine ambao wanakuaga wengi ambao wako katika hiyo movie, but they don't end the game. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwingine anarepresent mahali pengine, mwingine anauliwa. Hallelujah. Mwingine anakufia hapo. Ikimalizika, starring ndio huwa anabaki tu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wameokolewa. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. So wakati ambao unakuja kwa hiyo video, kuna wale ambao ni the main character. Bwana Yesu asifiwe. Hao wengine hawahudhuri mahali. Haleluya. Na hivyo ndivyo Mungu aliumba dunia, na akaumba katika from A to B, kwamba kuna watu ambao wako namna hiyo. Hao wako katika watakufia hapo. Bwana Yesu asifiwe. They are not part of the game. They are not part of the movie. And those are the ones that are called the vessels of destruction. Hallelujah. Amen. Because God created the light and also he created what? The darkness. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Maana Mungu ni Mungu na atakuwa akiwa Mungu. Kwa sababu hivyo ndivyo ako Mungu. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Hebu tusome Jude 1:4. Jude 1:4. Tunaendelea kujua hawa watu ambao wanaitwa the reprobate mind. Wako. In the book of Jude, huwa inanena sana kuhusu hawa watu. Hallelujah. Let us read in the book of Jude 1:4. Book of Jude. Hallelujah. Amen. Ahaya. Hebu tusome, inasema hivi: for certain men whose condemnation was written about long ago have secretly slipped in among you. Hallelujah. Inasema namna gani? Ati watu wabaya ambao whose condemnation was written about long ago. Bwana Yesu asifiwe. Watu wabaya ambao walikuwa wamekondemniwa long ago. Hallelujah. Watu hao hapo wanaitwa reprobate mind. They were condemned long ago. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yaani wakati ambao waliumbwa ilijulikana, na haka kakitu nimekatengeneza hivi, nimekatengeneza kwa sababu ya wakati wa ubaya. Praise the Lord Jesus Christ. Hebu tuwe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu ananena kuhusu watu ambao walikuwa for the condemnation. Those are the people who are called the reprobate mind. Hata ukiwaombea namna gani hawezi okoka ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Onomalirilia pia. Bwana Yesu asifiwe. Ushimuruda akihonoka hawezi okoka. Anakuangalia na hivi. Hata umwambie siri gani ya biguni, hata umwambie here na heaven vision, anakuangalia hivi. Hawezi jua ni nini kinaendelea. Reprobated mind. They were made for condemnation long ago. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kumgeuza. Praise the Lord Jesus Christ.
Na ndio unaona hatu abiagi watu hapa ati kuje ni muoko kuje unaambia watu waokoke waokoke. Yaani unawaforce. Unaweza force unajua watu wanaokokana. Si ndio? Ah watu wanaokokana. Ah ukienda crusade kuna watu wanaokokana. Kila crusade unamkuta ameokoka. Praise the Lord Jesus Christ. Lakini anaokoka tu aokoke. But itatoka ndani yake. Praise the Lord Jesus Christ. Aokoke ndiye. Hallelujah. Amen. Very proven mind wako ambao wanasikia lakini hawanakuangalia hivi wajui nini unasema wewe, because their judgment inapitishwa kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo Biblia inasema kwamba ati those men whose condemnation was written about long ago have secretly lived among you. They are godless men who changed the grace of God into a license of immorality. Hallelujah. Hebu tupigieni Mungu makofi. Hallelujah. Hawa watu, character za hawa watu inasema ni kwamba they are godless men. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hawana umungu hata kidogo ama umutu. Hallelujah. Na anasema they have changed the grace of God into a license of immorality. Tunaona. The rest they are doing. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akinena hivi, ujue anadai ati watu wako nje. Ananena watu wako wako kanisani. Mkuhusu makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wanna change the grace of God into a sense of immorality. Praise God, Jesus Christ. Nasema kwamba we are leading the grace. So we can do everything. We can wear how we want. Even the miniskirts, the things of the world. We can do them. We are not under the law. We are in the grace period. Amen. So we are free to do everything we want. Hallelujah. Amen. They are the godless men that God is speaking about. The people, those people that were being condemned long ago. They are changing the grace we have into a righteous of immorality, into a righteous of their own desire. Hallelujah. Amen. When I change here grace, ambao Mungu ametupatia neema ili wafanye immorality, ili wafanye mambo ya dunia. Hallelujah. Amen. But the grace of God teaches us to say no to envy and godliness. Bwana Yesu asifiwe. Titus 2 inatuambia hapo tu. Anatuambia the grace of God huwa inatufundisha tujitenganishe na dhambi, sio tujiunganishe na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Grace ya Mungu inatutenganisha tujitenganishe na dunia, sio tukue pamoja na dunia. Hallelujah. But those men, they are changing the grace of God to be a righteous of immorality. Bwana Yesu asifiwe. Na ni watu ambao wako wengi wamefungua, hata wengine wamefungua makanisa na wanajiita wahubiri. Bwana Yesu asifiwe. But they are changing the grace of God to be a grace of immorality. Hallelujah. Amen. My dear brother and my sister. Hizi ni nyakati ambazo Mungu ametufungua macho tukaweza kuelewa kwamba the secret of God. Na wakati ambapo Biblia inasema kwamba isoma hiyo kitabu cha Revelation, huwa inasema kwamba in the seventh angel, the mystery of God we have been revealed. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nyakati hizo za mwisho, wakati malaika wa saba atapiga tarumbeta, the mysteries of God zitakuwa zimeshaifunuliwa. Haleluya. What does that mean? Ile ilikuwa imefichwa itakuwa imeufunuliwa. Wakati unaona Mungu anatufunza haya mambo, tunaingia katika udhani, tunaanza kufunguka, oh, kumbe Mungu ni hivi, alifanya hivi hivi. No, the end is near. Bwana Yesu asifiwe. The end is near. That is why that we are being revealed what is about to happen and about the plan of God, because the end is near. Praise God, Jesus. Amen. Na hawa ndio watu ambao tunaambiwa na Mungu, sikia. They change the grace of God into righteousness of immorality and deny Jesus Christ, our only Savior and Lord. Hallelujah. Amen. Hawa ndio watu ambao Mungu ananena. Watu ambao hawana eight, anasema in very same way those dreamers pollute their own bodies. They reject authority and surrender even the celestial being. But even the archangel Michael, when he was disputing with the devil about the body of Moses, did not dare to bring surrender accusation against him, but said, "The Lord rebuke you." Hallelujah. But yet those men speak abusively against whatever they do. They do not understand, and what they think, they do not understand by instinct. Like unreasoning animal, those are the very things that they destroy them. Bwana Yesu asifiwe. Ati wanakaa kama wanyama. They are unreasoning people. Wanakaa kama wanyama. Hawafikizi na hata hawashiki. Praise the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Very proven mind. Watu ambao wamedestinated, they are designated for destruction.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia unaona huku Kenya, unaona Kenya hakuna mambo ya homosexuality, lakini ujue kunayo. Haleluya. Ni vile haijafanya nini? Haijapatiwa ticket. Lakini hiyo mambo ujue iko. Na wakati kuna wakati wao wanasherehekea na wanakutana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume kwa wanaume, wanawake wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu ambao hawaelewi, watu ambao wanatake hii grace kama righteous ya immorality. Praise God Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Those are the people that God is speaking about. Wakati unasikia mambo kama hiyo, unajua kwamba dunia imekuwa na majine na imekuwa baya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia hii mambo ya hii mambo wanasema ya Samantha, hii story hii ya Samantha. Haleluya. Hiyo unaona kwamba kuna watu walikuwa wanahojiwa wanauliza wanaweza hiyo kitu kama ni mzuri. Na unasikia watu wakisema ni wa Kenya, lakini nasema hiyo kitu ni mzuri kwanza sana. Kwanza kitu moja, mwanamke akiwa na hiyo ama mwanaume ajue kwamba hiyo hawezi kupata mimba. Unaona? Wengine wanasema hiyo hakuna kupata magonjwa. Yaani ukifikia the reasoning, Biblia inasema the reasoning like animal. Bwana Yesu asifiwe. The reasoning ambao zinawafanya waisikie hizo vitu ni kitu ambao ni kweli kitu ambao iko. Haleluya. Wengine wanasema kwamba hiyo tunaweza unaweza baa unaweza ibeba mahali popote huko. Unataka. But the reasoning evil. Haleluya. There are people that are made for destruction. Bwana Yesu asifiwe. Wanaitikia uongo, wanaitikia mambo mabaya, lakini hawaoni. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameendelea namna hiyo, hata wameingia katika mambo zingine ambazo sasa wameziweka kwa nyumba zao. Praise God Jesus. Na mwingine naye akanunua. Sasa kuna mwingine ambaye alinunua huko pale Amerika, akainunua na ujua kwa na bwana mama kwa na nini? Alikuwa na mwanamke tayari. Na anaiweka pale. Ako na mke na anaiweka pale. Anasema ile ina yangu hiyo. Na bado huyo mke ni wangu. Na huyo mwanamke naye anaitikia. Praise God Jesus. Ukiangalia kitu kama hiyo, unaona hawa reasoni zao ziko chini, ziko kitu kimekufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni watu ambao hawana hata the second sense ya kusensa ni nini nafanya. Haleluya. Praise God Jesus. Maanake hivyo ndivyo watu wamefanya. People of the mind. Wengine wanaenda sasa wanasema kwamba they change the gender. Kama wewe unaitwa msichana, unaenda unajigeuza na unakuwa kijana. Do you know that those things are there? Kijana naye anaenda anageuzwa, anang'olewa nini sehemu zake, anawekwa sehemu zingine. Unaona? What those who quarrel with their maker. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita kwa wale wanajigeuza, wale wanabadilisha, wanaambia Mungu huku niupa hivi. Mimi nilikuwa nataka niwe kama Simenya. Na anajigeuza. Naye Simenya anajiangalia anasema hapana. Mimi nataka niwe hivi, lakini siwezekani. Haleluya. So those are the kind of the people that God is speaking about. Watu hata wakiona ishara miujiza hawezi kuamini kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Those are the kind of people, and many of them that they write books, they are called the atheism. They don't believe about God. And many of them are even scientists. Bwana Yesu asifiwe. They don't believe about God. Hata wakiona nini hawezi kujua hivyo. Hapana, maana yake wamefungwa wasiweze kuelewa ukweli. Praise God Jesus. Amen. Hiyo mambo iko na hiyo mambo inafanyika. Praise God Jesus. Lakini ndugu wapendwa, tukajiangalia hayo mambo namna hiyo, tukiona vile kile kunatendeka. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu anatuambia. Maana yake ufalme wa mbinguni umekaribia. Na ujio wakati ufalme wa mbinguni unakaribia, kunakuwa na matunda. Matunda ni lazima yaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anakaribia kurudi, the bride of Christ atakuwa akionekana. Hata ukimwona kwa barabara unajua that is the bride of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakuwa ukijua hii ni kondoo na hii ni mbuzi. Praise God Jesus. Hallelujah. Kwa matendo yao watakuwa wakijionyeshana, watakuwa wakijiangalia, wakijionyeshana, wanajua huyu ni kondoo tayari. Huyu ameshaji condemned. Bwana Yesu asifiwe. Na hao ndio watu unakutana na wao hata wakati unahubiri, unasikia mtu anasema. Kuna mtu mwingine alisema kwamba ati mimi nikienda jehanamu
mimi nitaenda huko ni mimi nitakuwa nikichoma wengine. Unasikia? Yaani mtu anasema mambo zingine ati huko ni mimi nitakuwa nikiwachoma. Huko ni mimi nitakuwa sasa nikiweka makaa jehanamu. Yaani anajua yeye ni wa kupotea. Praise the Lord. Amen. Roho yake inamwongoza anajua mimi ni wa kupotea tayari. Mimi nimejichagulia jehanamu. Hata ukiniambia nini mimi sita change. Jehanamu hapo ndipo nimeenda. Haleluya. Na hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye amefanya nini? Amekata tiketi ya kusema kwamba mimi nimeenda jehanamu. Wanaita tikio. Ni kama mtu ambaye amekata kauli ya kusema mimi nienda ufalme wa mbinguni. Nakwambia hakuna mtu anaweza kumtenganisha na ufalme wa mbinguni. Praise the Lord Jesus Christ. Ukikata hivyo useme mimi ninaingia ufalme wa mbinguni, hakuna kitu ambacho kitakuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kusikia ukiambiwa unajua huko unaenda, kuna vita huko. Umekuwa vita. Huko ndiko ninaenda. Praise the Lord Jesus Christ. Haleluya. Nakumbuka wakati mwingine nilikuwa naona nini story nyingine, revelation nyingine ya mtu ambaye anaitwa John Bunyan. Inaitwa The Pilgrim's Journey, The Pilgrim's. Hiyo sasa yule pilgrim ni mtu ambaye alikuwa ameokoka anaenda ufalme wa mbinguni. Yeye alikuwa amefocus katika ufalme wa mbinguni. Sasa wakati anaenda huko ufalme wa mbinguni katika hiyo barabara alikutana na watu wengine ambao wamehema. Wamechoka sasa huko mbinguni, huko hiyo njia ya mbinguni wakielekea dunia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akawaambia huyo jamaa, akamwambia unajua kile nimeona kule? Ah, nimeona mapepo. Nimeona yule mkubwa anaitwa the God of all peace. Ule Yesu aliambiwa, Yesu alitukana namna gani? Beelzebubu. Hapo nimekutana na Beelzebubu huko. Sasa anakibia akirudi duniani. Maana alikuwa anaenda huko mbinguni lakini akaona ile mambo iko. Sasa anarudi. Yaani huyo jamaa ambaye alikuwa anaitwa the pilgrim alikutana na watu ambao wametoka katika hiyo njia kwa sababu ya majeraha, kwa sababu ya mapepo. Praise the Lord Jesus Christ. Lakini yeye alikuwa amekata kauli ndani yake, mimi huko ninaenda. Hata kukue na mimi hilo unasema niko huko, I am ready to suffer, but to enter to the kingdom of God. Amen. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Whatever comes on your way, chochote kinakuja kwako, hata watu waseme kwamba hii unajua huko vile watu wamepigwa. Huko watu wanakatakatwa vichwa. Mimi nimerudi, nimeamua kurudi. Wacha nirudi dunia. Bwana Yesu asifiwe. Umekata kauli, enda uingie mbinguni. Praise God Jesus. Anamwambia mimi hata kama nitaingia huko nikiwa kilema, hata kama nitaingia nikiwa sina kichwa, mimi nataka kuingia. Praise God Jesus. Yaani amejitolea ndani yake, ni lazima akaweza kuingia mbinguni. Praise God Jesus. Amen. Sasa hivyo ndivyo hao watu hao wamejitolea. Ni lazima waingie jehanamu. Praise God Jesus. Ukiona watu wakitembea uovu katika uovu na matendo wanayofanya, watu wengine wamekata kauli, tiketi wamekata ya kuingia katika jehanamu. Na hao ndio sasa wanakuja kukwaza ili hata wewe ukate kauli. Ama uwe discouraged kuingia katika ufalme wa mbinguni. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. Sasa tukikuja kumalizia, kuna the characters of the vessels of destruction or the reprobate mind. Hallelujah. Amen. Vile characters. Kuna characters zao ambao hawa watu ambao wamedestinatiwa to get lost. Wanaita vipi? Amen. Na ujue hivyo ni kusema namna gani? Wakati Yesu alikuja alisema kitu moja. Mimi nimekuja kwa watu ambao walikuwa ni kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio wale wa kupotea. Na akasema except for wale wa kupotea au watapotea. Praise the Lord Jesus Christ. So, nataka tuingie katika the character of the vessels of destruction. My dear brother and my sister, ukizijua hizo utajua kwamba you are lucky to have been chosen in this hour. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Number one, their character. They are bride to the truth. Bride to the truth. Ni watu ambao ni bride to the truth. Hallelujah. Ni watu ambao ni bride to the truth. Ya kwamba ni watu vipofu kwa ukweli. Hallelujah. Ni watu ambao ni vipofu kwa ukweli. Hawezi kuamini ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hata zitameni uwapie namna gani. Wanasema ule mama wacha na yeye. Yeye wacha na yeye. Na kuambia hawa sio zidi watu wa kuokoka. Ni watu wameokoka but they are bride to the truth. Praise the Lord Jesus Christ.
Hallelujah. Hapa ya mchana utenda kukutana na watu pale kwa kirele. Situ na ubinu huko. Na wanaendelea na kufanya uovu. Utaenda kukutana na wengine wanajiita CU. Eh? Suliko na badilisha CU yo. Unabadilisha kwa nini? Kwa sababu ni kama dunia. Praise the Lord Jesus. Utaenda kukutana na wengine wanaita CU. Ni watu wameokoka. Lakini vile wanafanya matendo yao, hata vile wanavaa, hata heri kwa inaje. Bwana Yesu asifiwe. Sawa wale watu wataenda kukuambia kwamba wewe sasa hii wakovu yako kwani kuokoka ni nguo. Sisi watakuuliza, kwani kuokoka ni nguo? Si ni roho. Bwana Yesu asifiwe. They are people that will seduce you. They will deceive you. But hata ukiwaambia Mungu anataka tuwe watakatifu na miili yetu ni ya kala mtakatifu, kwa hivyo vaa vizuri, wanakuangalia namna hivi. Wanasema wewe ndio umepotea. Lakini they are blind to the truth. Bwana Yesu asifiwe. Ni vipofu hawawezi kuelewa, hata kuona hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana you cannot argue with them. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wewe mmoja umeherere. Wewe ndio mwepesi uondokee brother. Bwana Yesu asifiwe. Because they cannot believe. They are not there to believe. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo wakati alikuwa anahubiri akiwa na ulizo mingi sana kutoka mbinguni. Akijua kwamba na ndio maana Paulo alikuwa anaenda kwa wale ambao ni wake. You know those who accept the gospel. Huko ndiko alikuwa anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na huko anajua kwamba watu hivi hao ni watu wa Mungu, ni will accept the gospel na anatoka huko. Bwana Yesu asifiwe. But wengine wote wanakosa kuaccept. Anajua hawa ni watu ambao walikuwa wameditate. Kwa hivyo he don't argue. Hajaribu kuwageuza. Unajua sio yeye aliwaupa. Sio hawezi kujaribu kuwaupa, kuwageuza. Ati hii vesa ilikuwa the vesa of honor, wacha inigeuze iwe the vesa aga of honor. Kwa hivyo sio. Hallelujah. That one cannot happen. Praise the Lord Jesus. Na ndio maana wale watu wa Mungu hawatapotea hiki kizazi. Hallelujah. Hata tu sisi wenyewe wachungaji tusipoenda kuwahudhuria hawa watu hawatapotea. Mungu mwenyewe atashuka na wahudhurie. Praise the Lord Jesus. Amen. Watu watanenewa. Kuna watu walikuwa wanakeli na kumbuka kuna mama mwingine ambaye alikuwa anatupatia yule ambaye alikuja kuokoka. Na akatuambia kwamba yeye alikuwa katika hizo makanisa hizo za deception. Huko watu walikuwa wanavaa miniskirt na hudumia wote na mambo ya dunia. Haleluya. Wakati ambapo alianza, unajua anaokoka akiwa kanisani. Yeye amesema ameokoka, lakini ataokoka tena akiwa kanisani. Praise the Lord Jesus Christ. Alikuwa ananeo na Mungu, ananeneo na Mungu katika maono na anaoneshwa. Mungu Bwana Yesu anakuja na kiboko. Anaambiwa sasa angalia vile umekaa. Nguo yako imefika hapa nusu. Anapigwa hiyo mijeredi, anapigwa hiyo miguu yake. Mahali ambapo kuko anapigwa anaambiwa kufunika mwili yako, funika hii ndara ya roho yako. Funika hii mwili yako. Haleluya. Yaani alikuwa anapigwa katika ndoto. Yaani alifundishwa na Mungu. Hakuna mtu alimfundisha. Lakini alifundishwa akakuja akatoa makeup vitu zote kanitoa na akaanza kufollow the enzyme one. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Kondoo wa Mungu hapoteani. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Ona tugera kumkuta moto maanilile. Mwendeni agoka. Praise the Lord Jesus Christ. Lazima ataenda atawaambia tokeni sasa. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Haleluya. Amen. So the sheep of God ipotei na ndio maana the first character ya watu ambao ni reprobate, ambao ni watu kupotea, they are bred to the truth my brother. Utakutana na wao. Mtu ambaye unaona huyo mtu ameokoka na anasema mimi nimeokoka hata kwa holiness. Lakini hiyo neno hataelewa. He will not believe that one. He is bright to the truth. Praise the Lord Jesus Christ. Hebu tusome Second Corinthians 4:3. Second Corinthians 4:3. Usikie vile Paul alipowaambia. Second Corinthians. Second Corinthians 4:3. Ukijua hivyo, my brother, my sister, you will not argue about the truth. The truth will always support itself. And those who are going to believe the truth, they will always believe. Hallelujah. Haya. Tusome. Haya, tusome. Hebu tusome kutoka 2 Corinthians, nisema 2. 2 Corinthians 4. 3. Hallelujah. Ikia. And even if our gospel is veiled, it is veiled to those who are perishing. Hallelujah. Amen.
Hapo ni kusema namna gani? Bwana Yesu asifiwe. What does it mean? Praise the Lord Jesus. Hebu tukaona na vitameri na Kikuyu kwanza. Hallelujah. Soma. Ona uhoro witu ure tuhunjagia. Oke, korwa we muhumbire. Ona narere ona uhoro witu ure tuhunjagia. Oke, korwa we muhumbire re. Uhumbiretwo, uhumbirwo o andu aria mekora. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. As it to them, and so, even if our gospel is veiled, ama imefichwa. Imefichwa kwa watu abond wa kupote? What else do we have to say? Bwana Yesu asifiwe. Than to preach the truth. Bwana Yesu asifiwe. This gospel, those that don't believe, they don't believe. Because they are blinded, because they are of perishing. Hallelujah. Nae Paulo akaenda kusema namna gani? That the message of the cross is foolishness to those that are perishing. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Injili ya msalaba ni foolishness kwa wale ambao wanaopotea. Bwana Yesu asifiwe. So watu wasipoelewa ukweli ni kwa sababu they are destined to get lost. Bwana Yesu asifiwe. So why can you argue with them? My sister Mary, why should you argue with them? You don't understand. Makunorekio ko obekire. Bwana Yesu asifiwe. Matigenyita. The Bible says, Paulo akawaambia kwamba kama injili yetu imefichwa kwenu, imefichwa kwa sababu wewe ni wakupotea. Bwana Yesu asifiwe. Manake wale bado wakusikia, wanasikia na wanaamini. Haleluya. Wanafuata neno la Mungu. Wanaamini, imeandikwa, wanaamini. Praise the Lord Jesus. Na ukiona saa hii, ndio unaona kwamba wale ambao wanapiga injili hata ni wale wameokoka. Ni wale wa kanisani ndio wanapiga injili. Haleluya. But they are blind, it is veiled in the picture of wow, because they are people perishing. And nothing that you can do about it. They still be there to oppose the gospel of our Lord Jesus Christ. So we honor the first character, they are watu ambao ni wa kupotea. They are blind. They are blind because they are blind, the people of perishing. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo Paulo anasema, "After the God of this age has blinded their mind of unbelievers, so that they cannot see the light of the gospel of the glory of the glory, of the glory of Christ, who is the image of God." Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Kwamba Mungu wa dunia hii amewafunga nini? Macho yao, wasije wakaona, wakasikia utukufu wa hii gospel. Bwana Yesu asifiwe. Api wasije wakaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So those people are blinded. Kumbe hao watu ni watu wali, but they are blinded. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kama watu ambao unaona Mungu anaomba watu, wewe anakupatia macho, mwingine hampatii macho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo alitapoa macho, hajapatiwa macho kwa sababu ni mtu ambao ni wakupotea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini tuseme ili physically understand. Hallelujah. Atikwako ukiona mtu ambao hana macho uone huyu amebraidiwa for the truth. Bwana Yesu asifiwe. You are speaking about spiritually. Hallelujah. Those that are blind, they are blind because they are of perishing. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu akakuja akasema kwamba except for those who are to get lost, others have received the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Except for those who are what? Who will perish? Hao ndio watarithi. Hao ndio hawajaitikia. Lakini kwa wale ambao walikuwa waitikie, wameitikia. Manake hao walikuwa waitikie. Praise the Lord Jesus. So the God of this world, I have braided them. They are braided to the truth, my brother. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiwaambia, how much innocent are you? They could not believe you. Bwana Yesu asifiwe. They only see you because they are blind. They are blind for the truth. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akakuja na akawaambia, blessed are those who see. Bwana Yesu asifiwe. Blessed are those who see. Ndio aliwaambia. Blessed are those who see. Na akawaambia kwamba this one have been revealed to you by the Father. Na akawaambia kwamba ati hii parable mnaambiwa ni kwamba Yesu mwenyewe alikuwa anakuja na hata anawaambia wengine, anawaambia kwa parable. Kwa sababu kuna watu ambao hataki hata waelewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana akisema direct sasa ndio wanapotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisema directly wanapotea kabisa. So alikuwa anatumia parable kwa sababu ya watu wake. Praise God ya Zaina. Amen. Ndio umesikia Mungu akisema kwamba God knows those who are his. Mungu anawajua walio wake. Na wale walio wake wache wajitenganishe na dhambi. Praise God Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Let them separate from evil. So that is one quote, one character, they are a reprobate mind. What upon is the vessels of destruction, they are bribed to the truth. They are deaf, they are blind, they don't hear the truth. For instance, here. And that is an example of the one who is Pharaoh. Pharaoh is not a villain. Pharaoh is a villain. Pharaoh is a villain. For instance, roho yake ilikuwa gumu karibu mara saba. The more anaona signs and miracles, the more roho yake inakuwa nini? Gumu. Bwana asifiwe. Amen. Sini Mungu alimuumba. Lakini alimuumba akijua kwamba huyu mtu ni wa hapa na amesimamia the day of destruction. Bwana asifiwe. Amen. The gospel of Moses to Pharaoh, that gospel, it was foolishness to Pharaoh. Because he was meant to perish. What is that? Amen. That is why Pharaoh did not understand the gospel of Moses. Why? Because Pharaoh was to get perished. What is that? Amen. That gospel was bribed to them that perished. So nothing else. Nowhere that he could listen to Moses. What is that? Amen. Hagelewa, hageshika, diyo mana alikuwa naendelea tu. Na kupiga na watoto wa Israeli. Hallelujah. Manake gospel yeyo ilikuwa imefichwa machoni mwake. Na roho yake ilikuwa gumu, hakuelewa, hakusikia. Praise God. Amen. Ukiangalia zile signs zao ambao Mungu alimfanyia na zile vile alituanga ule Farao, unaona huyo jamaa alikuwa blind kabisa. Hakuwa naona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Na alikuwa anasema naona na pia ujijue alikuwa anafanya signs zake pia. Praise God Jesus. So, hivyo ndivyo Mungu anatuambia. Manake watu wale, they are handed to the truth. They are people who are handed for the truth that they cannot believe the gospel at all. So, ndugu wangu mpendwa, wewe ndani yako ndio unajijua kama wewe ndio mtu ambaye uko handed. Kwamba hata ukisoma hiyo scripture, usome mara ngapi, unapigana nayo. Praise God Jesus. Hallelujah. Amen. Uko na Biblia ndio unalala na Biblia ndio, lakini ukisoma hata usome na magari, you are hardened, hauwezi kudugu. Unaiangalia hivyo unasema hiyo huyo hapo alikuwa anaandikia Wakorintho. Hii nyingine alikuwa anaandikia Wagalatia wajika. Hiyo si yangu. Eh? Because you are hardened to the truth. But he have the Bible, but he is hardened to that truth. He will not obey the scripture. He will not follow the word of God. So that message for him, it is pride. Hallelujah. It is pride that he cannot hear or even believe that truth. Hallelujah. Amen. My dear brother and my sister, know yourself that you will not argue with God. Know yourself if you are in the path of destruction. Because the time is near, the time of destruction, the judgment of God is near. Na wakati itafika wakati wa judgment, watu watakuwa kipita hivi. Mtu anaenda hivyo ameenda biguni, mwingine akiwa hapa anajijua mimi nienda katika motoni direct. Manake anajijua. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Si matendo yiku inaoneshana bahiri. Hallelujah. Amen. Ha, John 12:40. Tunapoenda hata kumalizia John 12:40. Hebu sikia. He has blinded their eyes and deadened their heart, so they can neither see with their eyes nor understand with their heart or turn and I would heal them. What is that? Hallelujah. Aki hawa watu, they are blind their eyes, hata roho zao zimekuwa gumu. Anasema even they cannot see with their eyes or even understand with their heart. Bwana asifiwe. Or even so that they can turn. Bwana asifiwe. Ati hawawezi understand na roho zao. Praise the Lord Jesus. Amen. You know, if they understand, they will repent. Yeah. If they understand, they will repent. If they understand, they will believe. If they understand, they will walk well with God. But then, they cannot understand. So roho zao ni kama zimefanywa nini?
Kuna Biblia ingine inasema ya Kiswahili wao inasema hapo kwa, kwa inasema kwamba the God of this world has blinded their eyes. Hiyo inasema it have frosted their eyes. Prasta ni kusema nini? Unaona prasta, nyumba ambayo imepigwa prasta kama hizi imepigwa prasta. Ni kupigwa prasta. Yaani macho yao imepigwa prasta. Kitu kama hii inaweza ona? Haiwezi ona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mudu mure prasta dajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So umhubiria ama usipomhubiria, hiyo ni bure tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Manake haezi ona, haezi amini. Praise God, Jesus Christ. Haezi understand. Hiyo ndio ilikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Judgment yake tayari ilishafikiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati wote wala anasema mimi ni wa hii saidi ya jehanamu. Huko jehanamu ndio mtamuzi. Huko ndiko nitakuwa. Karuali yake. Haleluya. Manake ameshajifanya nini? Ameshajijua. Haleluya. Na hivyo ndivyo Mungu anasema tujijue sisi watu wa Mungu. Maana wale wamejijua, wanajitenganisha na dhambi, wanajitenganisha na dunia. Haleluya. Wana focus katika ufalme wa mbinguni. Praise the Lord Jesus. Wale wanajua Mungu, they thirst for that truth. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanaposikia neno la Mungu la ukweli, they thirst, wanataka kusikiza hiyo neno. Wanataka kuipenya na wasikie kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini wengine hata hii message inapofunguliwa, wengine wanaangalia hivyo tu. Sema huyu alele kila na afika na tenuke. Huyu atamaliza nini? Bwana Yesu asifiwe. Hii message I'm not interested. Mimi nataka ile message nyingine. Ile ya prosperity. Hii saki hiyo mhubiri. Haleluya. Mimi nataka ile ambayo ya kuninini. Unani comfort sana. Unaniambia vile utabarikiwa. Hiyo ndio ninataka. Haleluya. Why? Because their eyes are bright and their hearts are brighted also that they cannot understand. Because if they understand, they will read the same. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. So they cannot understand. So kama Farao, hivyo ndivyo watu wako namna hiyo. Na ndio maana siku ya Sodom na Gomora, Mungu alijaribu kuwaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakesikia. Una imagine Sodom na Gomora, watu wakitaka kulala na malaika. Anaona malaika amekuja na wanakuja wazee wazima na wanakuja katika mlango ya Lot. Tumeona mtu ameingia huku. Tumeona kuna mgeni amekuja. Huyo ndio tunataka. Put an abomination in front. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Hadi Lot anasema hapana. Mimi wacha nimpatieni viti wako. Bwana Yesu asifiwe. Kenge kuelewa roho wa roho mwe. Hawa watu walikuwa watu ambao hawawezi kusikia, ni watu wameamua kutumikia shetani. Ukisikia watu wakisema kwamba wanaenda kuoa Samantha ati kwa sababu wasichana ati wamekataa, ujue sio hivyo. Hawa watu ni watu ambao wako na hiyo mawazo chafu. Hata ukiwapatia bikira hawatashika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiwapatia bikira hawata mshika. Bwana Yesu asifiwe. Manake they are destined to get lost. Wanataka hiyo ndio hiyo wanataka. Angalia wakati wa Roti aliwaambia kwamba mimi niko na mabinti wangu hapa na wanibabikia. Wacheni nimpatie. Lakini tusipee wageni. Wakasema hapana. Tunataka huyo. Sikia. Wanapatiwa virgins but they don't want them. What they want to commit the evil. Hallelujah. So their might have desired. Bwana Yesu asifiwe. So usikie watu wakisema kwamba ndio tunafanyaga hivi, ndio tunafanya. Mawazo yao imekuwa hivyo. Na hawezi kuchange hata muachijie nini, they cannot change. Praise the Lord Jesus Christ. Because their mind are that way and they have believed that way. They want to do that way. They don't want to do evil. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mwingine huyo alikuwa kwa hiyo video alikuwa mtu mzee ambaye sasa ameweka Samantha kwa nyumba yake na kwa mke wake. Si mke yake na yeye, lakini bado kwa na Samantha. Why? Maana mawazo yake tayari imeshafanya kauli ya kuchukua Samantha, kitu chafu. Bwana Yesu asifiwe. Those are the people that God is saying. They are people who are blind. They cannot believe, they cannot understand. Because if they understand, they will be afraid of what they are doing. Praise the Lord Jesus Christ.
Hallelujah. Na ndio Mungu anasema kwamba watu wanakuaga hivyo. Watu ambao wamepatiwa hiyo wanakuaga hivyo. They cannot listen. Unaweza kujaribu excuse useme kwamba kama rangi kongo ni tondo dakire umone yake. Ona leo. Bwana Yesu asifiwe. Utamkuta bado akifanya mambo mabaya. Maanake amekata kauli kutumikia shetani. Na kona hiyo alama. Hawezi kugeuza. Bwana Yesu asifiwe. So that is the evidence of those people. They are people who are blind to the truth. They are blind to that truth. They cannot reason, they cannot understand even the hour that we are. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kuambia the hour that we are, eh? Hawezi ku understand. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati tunalilia huko kutoboa huko tukihubiri huko, unaonaga wapi? Kuna mtu ambaye anakuangalia hivyo na akisikia the word of repent, unaona amesikia. Na kuna mtu mwingine hapo anakuangalia, anaona ni kama yani anakuangalia ni kama kihejo anaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu anakuangalia, unaona vile anakuangalia ni kama anaangalia comedian. Haya. Anakuangalia anazunguka na wewe, anaona ni funny, lakini ha understand yeye unafanya. Ukimwambia ni kimu ndio shere kale da gemenya. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kujua nini unafanya, manake huyo ako hivyo na macho yake iko hivyo. Praise God Jesus. Amen. Sasa unapohubiri unaona kwamba hey, na hawa watu ndio wengi. Bwana Yesu asifiwe. Those people are there. There are many people are there. Bwana Yesu asifiwe. Amen. People ndio iko ndugu yangu. Na ndio Biblia inasema kwamba wachache wengi wameitwa lakini wachache ndio watachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dunia hii tumezungukwa na wale ambao ni wabaya. Acha nikwambie kweli. Mungu alisema kwamba tukianza kwamba kuna vitu mbili of honor on of destruction or dishonor. Bwana Yesu asifiwe. Na zile za honor ujue hazikuwagi nyingi. Na kama unataka kujua ukweli, twende kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa nyumba yako. Uniambie, twende kwa kabati yako, nikwambie nitolee vikombe za wageni. Tutoa vikombe tatu, vingine 10. Hizi vingine zote ni ordinary. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia ile ya hona hiyo ni chache sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi hapo tuende kwa droa yako ya nguo. Kaniambia hiyo nguo hiyo ndio ninavaa hiyo ya special. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi zingine zote si special. Bwana Yesu asifiwe. So hizi vessels ambazo ni za destruction ambazo ni za Arizona ni mingi sana. Na ndizo zimetuzunguka hata kanisani unakuta ni mingi sana. Hallelujah. But the vessels of honor, zile ambazo huaga zina maintainiwa, zile ambazo ni so special, they are very hidden, zinafichwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyumbani kwetu kulikuwa na kabati, hivi kabati ni mbili. Sasa kuna ile kabati ambao huaga na mama alikuwa anaweka zile glass, zile special, zinaitwa the honor, zile za wageni. Bwana Yesu asifiwe. Zile tumeambiwa the master huko amesema kwamba you will be made a useful to the master's use. Unaona? So they did only with the master. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sahani ni master tu, ni baba yangu tu anaweza kulia hiyo sahani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Manake ni of honor. Something that is respected. Hivyo ndivyo iko. So zile zimetuzunguka mingi ni of destruction. Haya, enda kwa Israel. Uone wakati Moses alianza hii safari. Watu wengi ni wale ambao walikufia barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa ni watu ambao ni waona, hao walikuwa wachache sana wa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So we must be around. Ndio maana anasema kwamba that few will be chosen, but all are called. All are invited. All are in the church. But very few will be chosen among them. Bwana Yesu asifiwe. Because they honor God. Miri yao inatumikana as the master. Bwana Yesu asifiwe. They honor God. They walk well. Midomo yao, they walk well. Everything they do, they do it to glorify God. Bwana Yesu asifiwe. And those are the vessels of honor. Bwana Yesu asifiwe. Na those vessels, ndizo Mungu anaita kwamba my anointed one. Hallelujah. Hizo ndizo Mungu anasemana kwamba don't touch my anointed one. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati watu wanakuja huku
Wakati ambapo wanataka kuguza hiyo sahani anasema hiyo usiguze. Hiyo usiguze. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo usiguze. Tumia hizi zingine zote lakini hiyo usiguze. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Na Mungu huwa anatumia hizi the vessels of destruction kuamsha the vessels of honor. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kusema namna gani? Mungu anaweza kukuja amushe akagogoge ile vessel ya destruction. Ili muamuke, Bwana Yesu asifiwe. Unaona kumekuja earthquake hapa, imegonga. Watu wamekufa, lakini zile zimekufa ni nini? The vessels of what? Destruction. They were meant for destruction, for the time of disaster. Earthquake is part of disaster. Sasa imefanyika ili kuweza kuamsha the vessels of honor. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kujijua, wakaenda kurudia Mungu. Hallelujah. Amen. The evidence ya mwisho number 2 ni they will be deceived. The evidence ya mwisho ya the vessels of destruction, they will be deceived. Hallelujah. Ni watu ambao ni wafanya nini? Wakudanganywa. Hallelujah. They believe the lie. Ni watu ambao ni wakudanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi toka pale kwa Gedorai. Praise the Lord Jesus. Pale kwa Gedorai unakuta watu pale wamekaa pale, watu wengi. Watu wanadanganywa pale kwa pale Gedorai. Wanadanganywa na wanabii wa uongo pale. Mtu amekaa chini tu, wakiambiwa wengine walikuwa hapo tulikuwa tunawaangalia. Wakiambiwa kitu wanafanya vile wamewaambiwa. Ambiwa shika pesa yako mahali huko. Chukua mkono juu, anachukua mkono na pesa yake. Hiyo pesa ndio tutaombea. Kama ni double iwe double. Chukua juu. Wanachukua wote. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So many of them there, not all. So many of them there, they are people of destruction. Ni watu wa kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni mtu aheria kwa mtenya baadika na akahemeka. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyo ni wa kupotea. Hawezi, unajua hawezi kuadasada. Tutamdanganya. Anaambiwa fanya hivi, fanya hivi. Sasa weka pesa pale. Ukiweka 500 na ushike mkono yako, uweke mkono kwa mfuko, hapo kesho patakuwa na times 2 ya ile umeweka, itakuwa 1000. Mtu anakuja na anasema ni faith. What kind of a faith is that? Uone hiyo ni biashara, unaambia upeleke pesa pale ufanyiwe hivyo. That is not faith. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuibiwa. Unajua watu wanaibiwa siku hizi wanasemana tu ni faith. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaibiwa anaambiwa pata begu ya hii. Ya hii. Sema hapana, mimi nimepata kwa faith. Yaani ni called man. You have been called. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Kuna watu ambao huko Nairobi, sijui kama waliacha hiyo mambo, walikuwa na hiyo tabia ati tuamuje wale wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walikuwa wanafanya hivi unakutwa. Unajua walikuwa wanakujua. They know. Walikuwa na mwizi ukiingia Nairobi hivyo wanakujua. They mark you. Na hata nikamshago kametoka ushago. Anakujua. Anakutime. Sasa walikuwa wanakuambia hao ni manabii, anakuambia mambo vile umefanya hivi hivyo hivyo. Na ujue kutoka uingie kwa gari, kutoka utoke kutoka kwa gari hivyo, huyo mtu alikuwa anakuona. So anajua mambo yako hivyo. Anakujua, amekujua tu. Sasa wakati atakuja atakwambia, mimi ni mwanabii na nimetumwa na Mungu. Najua hata ile gari ulikuwa umetoka nje hururu, sialiona ulitoka, ulikuwa umetoka pale Jamakema. Naona hizo gari ni za wapi? Hiyo gari ilikuwa KAW, ilikuwa Nissan na dereva alikuwa hivi na hivi. Na ulikuwa umekaa zile viti za nyuma. Mungu ananiambia, ukiambiwa hivyo unaona ni mimi. Huyu ni nabii wa kweli. Aliniona hata mahali nilikuwa nimeketi, hata ile gari hata amejua kwetu. Haleluya. Hebu tujihadhari watu wa Mungu. Kwa sababu hata wamama uwaga wanadanganywa haraka sana. Niona mama ameambiwa namna hiyo, sema paa, Mungu amekuja. Huyu ndio Mungu sasa. Sasa wakati unaambiwa hivyo, walikuwa wanakuambia wakuombee. Wanakuambia weka vitu zako kando. Mungu atakaji, ukiomba hata mashiriki atakaji uwe na mashiriki. Weka chini mashiriki. Vitu zote uache. Weka chini, simu weka hapo. Chukua mikono yako juu tuombe. Na unaambiwa rudia hii maombi ya kama ni ya Father wa Heaven, urudie mara 7. Wewe unarudia. Naambia amen. Unafikiri tu jamaa yako hapo. Alichukua vitu zako na ameshaenda. Ukisema amen hakuna mtu.
unasema amen, ile inafuata ni duru. Au! Nimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So, watu ambao ni wakupotea huwa wanadanganywa saa sita jua ikiwa ipo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu anaambiwa, anaona, na anaona tena, lakini bado anadanganywa. Anajifikiri kwa tatu kuna danganywa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Wachele tujiandae ndugu wapendwa. Maana yake shetani adanganyi wale ambao wamedanganywa. Wewe unadanganya mtu anapoa amedanganywa. Unaweza? Hawezi. Yameshadanganywa. Anadanganyaga wale ambao hawajadanganywa. Na wale hajadanganywa ni wale tu the elected one. Those people who are called the elected, those people who are the vessels of honor, hao ndio sasa anaangalia. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Ili akaweza kuwadanganya ndugu yangu. So hiyo ndio evidence kwamba they will be deceived. Wale watu ambao wakupotea watadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Na watadanganywa namna gani? Mambo ya signs and wonders. Ukiingia katika kitabu cha Matthew 24:24, the Bible says kwamba as there will be the false prophet, they will come with signs and wonders to deceive even the elected if it was possible. Bwana Yesu asifiwe. So the evidence ni kwamba they are they that believe the lie. Bwana Yesu asifiwe. Weji ni wale ambao huwa wana nini? They believe the signs of the Antichrist, the signs of the false prophet and the false miracles. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio huwa wanadanganywa kabisa. Wana they believe. Hallelujah. Amen. They believe that thing. Kuna mwingine naye ametokea anajiita, nasikia anajiita Prophet Boro kutoka South Africa. Huyo ati picha yake, niliona picha yake ati wakiclaim kwamba alikuwa heaven. Sasa Angel Gabriel akashukua picha akampiga akiwa heaven. Imagine anapiga akiwa heaven. Sasa anapigwa, unaona sasa hiyo picha imechukuliwa imepelekwa kwa photo edition. Unaona ati ako heaven anakanyaga stairs. Unaona kuna hii stairs ambayo inakuwa imeenda vizuri. Eh? Kisati kwa hivyo ni utakuta hizo vitu. Sasa anashukua picha yake anawekelea. Unaona sasa ni mtu anaenda vikuni. Sasa anawaambia ati Angel Gabriel alimpiga picha. Sasa na ndio huu. Unafikiriwa kwani heaven tunaenda kwa mwili? Hata hii simu alibeba akienda hata heaven. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maheni maroni kama vita. Badri bili. Na ni wetu wengi sana ambao wanabiri kanisa yake iko na watu wamejaa. Wanamfuru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Following what is right. Wengine na yeye sijui kama huyu alikuwa wa Malawi akashika simu sasa anashika simu nasema wacha tuombe, wacha nipigie Yesu kutoka mbinguni, na anaanza kuongea na anaanza kusema kwamba sasa ni Mungu tunaongea na Yesu, nyamazeni tunaongea na Yesu, na huyo mtu anaandanganya kanisa na watu anaamini. Why? Bwana Yesu asifiwe. Why? Because the Bible says that those who are to be deceived, they receive the lie. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says the Antichrist will show great miracles to deceive the elected if it was possible. Bwana Yesu asifiwe. So wale wa kudanganywa ndio wengi huwa wanadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika kitabu cha Thessalonians 2:9-12, hebu soma Thessalonians 2:9-12. Usikie kwamba nyakati za mwisho vile hiyo roho itadanganya watu. Watu wa kupotea watapotea na wa kudanganywa wanakuwa wa kupotea tayari. To Thessalonians 2:9 inasema hivi. Hallelujah. Inasema hivi, the coming of the lawlessness one will be accordant with the work of Satan displayed in all kind of counterfeit miracles, signs and wonders. Hallelujah. Amen. Umeshika hapo waje? Akikukuja kwa yule mbaya, yule ambaye ni Antichrist, unajua Antichrist kile ametuma manabii wake. Manabii wa uongo ni papi Antichrist. Sasa amekuja na counterfeit miracles, signs and wonders. Number 10 inasema in every sort of evil that deceive those who are perishing. Bwana Yesu asifiwe. Every sort of evil that deceive those who are perishing. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So the Antichrist, the fourth miracle, and everyone, and the fourth prophet, they will deceive those who are perishing. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. For those who are perishing, they will be deceived.
Hallelujah. Amen. Na natuambia, they perish because they refuse to love the truth and so be saved. The reason why they are perishing because they did not accept the truth. 11 anasema, for this reason, God sent them a powerful delusion so that they will believe the lie. Hallelujah. Naona. Ati Mungu naye anatuma sasa roho wa delusion. Uwe roho wa bodo wa kubwadaganya. So that they may do what? They may believe the lie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeona kwamba they will believe the lie. Watu ambao ni wa destruction, they will believe the lie. Na ndio maana unaona hata Yesu akirudi, wale watabaki, walibaki kwa sababu walikosa kuitikia ukweli. So the spirit of delusion wakati inatumwa, they will believe the lie. Bwana Yesu asifiwe. They will have to believe the lie. Hallelujah. Na anasema, and so that it will be and so that all will be condemned who have not believed the truth but have delighted in the wickedness. Bwana Yesu asifiwe. Ati kwamba wale ambao walikuwa wakupotea wakaweza kukondemniwa mahali pale kwa sababu they did not believe the truth. Bwana Yesu asifiwe. The Antichrist anatuma hiyo spirit. Na hiyo spirit ni lazima itadeceive wale ambao wakupotea. Bwana Yesu asifiwe. So the evidence is that they will believe the lie. They will be deceived. They will receive the false prophet. Bwana Yesu asifiwe. But woe unto them. Hallelujah. Amen. Because they are part of destruction. That is how it was in the beginning, and that is the part of the creation. That is the part of the story of the creation. That they are vessels of destruction. Those that will be deceived, those that will be saved, they are there, and God has sealed that foundation. Hallelujah. Amen. Nataka tumalizie na neno moja ambayo ni ya John 17:6. John 17. Hallelujah. John 17, hapo 6. So hiyo yote ilikuwa ni kwamba ni lazima ingefulfill. Part A ina part B. Kuna watu wa destruction, sasa ni lazima kuonekane the elected ones. Hallelujah. Lazima watu, kila mtu lazima atafulfill part yake. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unafulfill part ya destruction utafulfill. Ikiwa utafulfill part ya righteousness utafulfill. Bwana Yesu asifiwe. John 17. Haya, kuanzia 6. Inasema, sasa hapa ni Yesu akiombea wanafunzi. Inasema, Jesus prayed for his disciples, I have revealed you to those whom you gave me out of the world. They were yours, you gave them to me, and they have obeyed your word. Hallelujah. Amen. Now they know that everything you have given me comes from you. For I give them the word you have given me, and they accepted them. They knew with certainty that I come from you, and they believe that you sent me. 9. I pray for them. I am not praying for the world, but for those you have given me, for they are yours. Bwana Yesu asifiwe. Umeona 9. Umeona 9. Pray for them. I am not praying for the world, but for those who have given, for those that you have given me, for they are yours. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Yesu anasema haombei nani? Dunia. Anaombea wa nani? Wale walio wake. Praise the Lord Jesus Christ. So umeona sasa kulikuwa na the predestination ya kwamba kulikuwa na watu walio wake na kulikuwa na watu walio wakupotea. Hallelujah. Kondoo wa Yesu anasema from 10, all I have is yours and all I have is mine. All glory has come to me through them. I will remain in the world no longer, but they are still in the world, and I am coming to you. Holy Father, protect them by the power of your name, the name you gave me, so that they may be as we are one. 12, where I was with them, I protected them, and I kept them safe by the name that you gave me. None has been lost, except the one doomed to destruction, so that the scripture would be fulfilled. Hallelujah. The last scripture inasema namna gani? Hebu tusomee hiyo last scripture na Kikuyu. 12. Hebu tusomee 12. Na ushike 12. Hebu soma. Ile ndio tu ile nao nie ni nie ila maika ya
Rini warito waliaku uleu uhete. Na buti. Na. Na kugitira. Na kugitira. Ndirama gitagira. Na gutire worire tiga oria mwene wakura. Nigetha uhoro uria mwandike uhingio. Amen. Hallelujah. Amen. Mwona sasa. That none has been lost except the one doomed to destruction. What else is here? None will be lost except the one who is doomed to destruction. What else is here? So that the scripture would be fulfilled. Hallelujah. So watu wakupotea, wako na watapotea. Hallelujah. Maana ilikuwa kwao na ilikuwa imeandikwa, manake neno ndio itumie. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. There are people who are called the reprobate mind, the vessels of destruction, the people who are called doomed for destruction, because the word of God must be fulfilled. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So my dear brother and my sister, you ought to glorify God because of saving you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unafaa kumtumikia Bwana. Unafaa kutembea katika njia za utakatifu. Unafaa kujua kwamba Mungu alikuchagua. Na Biblia inasema katika kitabu cha Paulo alisema kwamba ati sisi sio wale wa kuangamia. Sisi sio wale wa destruction. Sisi ni wale ambao wakuwa na ufalme wa mbinguni. We are for those, we are of those who will inherit the kingdom of God. We are not of those who will be destroyed with the world. Na kwa hiyo akasema kwamba therefore be watchful. Bwana Yesu asifiwe. Be watchful and don't be ignorant. Bwana Yesu asifiwe. Manake ukiignore useme wewe ni hiyo vessel, lakini ujitanganye utakuwa kama vessel zingine and you will be destroyed. Hallelujah. Lakini Mungu anasema let us consecrate ourselves, let us sanctify ourselves by the blood of Jesus. And neno linasema ati akasema kwamba they are purified by the truth, and the truth is your word. Bwana Yesu asifiwe. The truth is the word of God. That is what purifies us. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona nenda kuja hii neno lazima tuinene. Hatutahubiri kitu kingine ambao haiko hapa. Maanake hii neno ndio ilitumwa itutakase. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio kitu ambao tunaweza ita kama kifagio ya kutufagia. Jesus said, purify them by the truth, and the truth is your word. Bwana Yesu asifiwe. So tutafuata neno gani lingine kama sio neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So let us be glad and rejoice, knowing that we are elected, not for destruction, but for the glory of our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijua kwamba you are a vessel that God has created, you walk well with God. You know that you are the chosen generation, you are the chosen, you are the among the chosen people, the peculiar nation that God has chosen you to glorify God, to be vessels of honor. Bwana Yesu asifiwe. That is why the Bible says that you are the salt. Bwana Yesu asifiwe. You are the salt, you are the light that give the light to others. Bwana Yesu asifiwe. So glorify God, my brother and my sister. Kuna wakati ambao Mungu ananena, lakini huu ndio wakati ambao Mungu ametunenea. Wakati wa kujua kwamba wakati wa mwisho umekaribia, wa kutenganisha kati ya kondoo na kati ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Between darkness and light, it is God that has created all. Hata shetani mwenyewe ambaye amekondemiwa ni Mungu alimuumba. Bwana Yesu asifiwe. But all things must fulfill. Ndio neno la Mungu likaenda kufulfill. Prince of Jesus Christ. Ndio tujue tumechaguliwa. Na tukiwa tumechaguliwa, neno imetuambia kwamba ndugu yangu, na hii ndio ukweli, Mungu anawajua walio wake, na wacha walio wake wajitenganishe na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na wajitenganishe na dunia, na wajitenganishe na kile matendo mabaya, ili wakaweze kuona ufalme wa mbinguni. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. My dear brother and my sister, hata nikijua nimekupenda namna gani, siwezi kugeuza mapenzi ya Mungu. Kama wewe si wa kuelewa neno, siwezi kufanya uelewe neno. Bwana Yesu asifiwe. The Bible, the word of God, the sheep of God, they understand, they hear the voice, they follow. Hallelujah. They obey.
So nothing that I can do. The word of God will continue to tell us. What is that? But we have mercy from God. This is why we are in the grace period. To plead for mercy, to plead for grace. Hata kama wewe ndio umefanya wewe ndio kupotea. Omba Mungu. Na Mungu anasema because of his mercy anaweza kukugeuza. Mungu amesema kwamba ati kama wewe ni hiyo vessel anakuambia clean yourself from all those rotten things. Now you will be purified and made to be used and for God and for his master. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Lakini if you will understand and humble yourself. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ufalme wa Mungu umekaribia na Bwana Yesu amekaribia kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hiyo wiki kuna maono ambayo nilikuwa nayo. Na nikaona tukiwa mahali ambapo tulikuwa. Na tulikuwa wahubiri wengi, walihubiri walikuwa wengi. Mahali pale tuliona nikaona biku ni kama inataka kumokwa moto. Ilikuwa ni kama wakati wa Sodoma na Gomora. Vile biku ilikuwa ni kama moto inataka kumwagika. Yaani ukiangalia mawingu inakaa moto. Moto ni kama inataka kunyesha. Na hapo hapo nikaanza kuwaambia ujue ni moto inakuja, kuna moto inakuja. Nikawaambia kuna moto inakuja na moto ujue ni judgment ya Mungu. Na bado unaona nilikuwa naambia wale walikuwa wachungaji. Wakati nilikuwa nawaambia tu nikaona ile moto imebadilika na sasa imeanza kunyesha huko duniani. Mahali ilikuwa inagonga chini hiyo moto ilikuwa ni kama mvua ya moto ikimwaga hapo kunaanza kulipuka moto. Yaani inaanza kuchoma mahali pote. Praise the Lord Jesus. Na niliona ilianza kuchoma na ikaanza kuangukia hata mabati. Na mabati kiangukiwa unaanza kuchomeka. Ikiangukia hapo inaanza kuchomeka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Nikifaa hiyo kwa Biblia, ninaona tu iko katika kitabu ya Revelation. Wakati unasikia hii zitakuja zitatoka biguni. Maa itakuwa ikikutoka biguni na kuja inagoka dunia. Bwana Yesu asifiwe. Moto inatoka biguni na kuja inaconsume dunia. Praise the Lord Jesus Christ. Ukiona hivyo unaona kwamba the days are short and the end times are here. Bwana Yesu asifiwe. So we are living in the time of judgment. Wakati ambapo judgment ya Mungu ina hang ikiwa juu. Wakati wowote kama Sodoma na Gomora inaweza nyeshea dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Manake dunia imekuwa chafu, matendo baya. Kile kinanuka mbele ya Mungu ni kitu kinaitwa kichafu. Kitu chafu. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. So judgment ya Mungu ina hang biguni. Hallelujah. Amen. Na lighting zimeshaonekana biguni. But those lighting are the warning, and those warning are only seen by those who understand. Those who have eyes. What is the word? Hao tu ndio wanaweza kutubu. Hao tu ndio wanaweza kujiangalia. Hao tu ndio wanaweza kuangalia na kujua wakati hapo tuko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wote, those who are condemned to perish, they cannot understand the signs that we are, the time that we are. They cannot understand that Jesus is coming. Hallelujah. They cannot understand this hour. Hata wachungaji bado wanahubiri mambo ya dunia. They cannot understand the judgment of God is near. Hallelujah. They cannot understand that Jesus is coming, that they may prepare. Hawezi kujua kwamba na kufahamu wakati ya mbapo tuko. Ni wakati wa kujitakasa, kanisa kukana utakatifu na amani. Hallelujah. But wako focus na mambo vizigine. Dobro ya Yesu kanisani. Mambo ya ni kama sasa ni comedy kanisani. Kama ni tongues, kama ni gift. Sasa ni gift, sasa za competition. Hallelujah. Yesu atakuja na atawaacha tu hapo. Wakiwa bado wanaprofesai, wakiwa bado wanaambia na dini. Dini za shetani za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikataa ukweli na wakaingia katika uongo. Praise the Lord Jesus. Wachana tumsimame na Biblia yetu, tunapoenda mbele za Mungu. Napoenda mbele za Mungu, apia Mungu jambo katika jina la Yesu. Ukijua kwamba wewe ndiye chombo ambacho Mungu amekuita ili ukaweze kuona ufalme wa mbinguni na ili usiweze kuhukumiwa. Ukijiangalia, jiangalie kama ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie huyo mwingine. Ukitaka kusimama ndugu yako, kaka yangu, wacha kuangalia huyo mwingine. Ati wewe ndio umeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiangalie, wewe ndio Mungu ameita. Wewe ndio hiyo chombo cha dhamana.
Wewe ndio hiyo chombo ambacho kitakuokolewa. So ujiangalie na ujitenganishe. Praise the Lord Jesus. Wakati kuna maovu unajiangalia unasema mimi ndio chombo cha Mungu. Mimi ndio mtu wa kuokolewa. Mimi wacha nijitenganishe na dunia. Mimi hawa wengine siwajui. Praise the Lord Jesus. Be the first to separate yourself and to consider yourself as a vessel of honor. So that you may be separate with others. Lakini ukiangalia wengine, unaweza angalia wengine, kumbe hawa ni vessels of destruction. Will you be destroyed together with them? Hallelujah. But you need to look yourself as a vessel that God is coming for. The bride of Christ that God is coming for, a bride that is holy, a bride that is right, that is righteous, that knows the truth of the word. Hallelujah. Amen. Katika jina la Yesu. Tuwe na wimbo ambao ni ya kumalizia. Wimbo ambao ni ya kutupeleka katika maombi. Jesus name. Leleza moyo wangu Bwana, leleza moyo wangu Bwana, leleza moyo wangu Bwana, Yesu Mungu akutakase.